mimi kama mwenyezi kwa watoto. Yani, leo, nataka kukuambia kabineti yangu. Mungu umesikia, hii jina limesema aje? Kabineti. Yani, nataka kukuambia my kabineti. Yes. Let me start right now. Ministry of Relationship and Breakup. Mraamwa. Yani, breakup, nachua temi sichere huye jine visuri. Nachua nimetani nile breaki ya gari. Kumbe ni ile break up ya break watu. Yes. Hadi miko tu namba 2. Yes, Ministry of Toxo Husbands. Aga opina. Hasi yo staki kuelezea kutoka kwenda ndani kabisa. Hiyo natani musaelewa. Kwati niendeke mimi china toxo is cherewa vizuri. Lakini natani musasikia. Mheshimiwa, excuse me. It is toxic relationship yani. Hapo watu wazungu. Musasikia. Let me go to number 3. Ministry of Crime. Yani ule mtu mwenye anapenda kulialia kila saa. Si mnajua? Mtoto wa mama. Anaitwa Bahati. Number 4. Ministry of Transport and Matatu. Si mnamjua? Huyo mtu mnamjua. Anaitwa Wilipol. Let me go to number 5. Ministry of Education. Yani mwenye amesimamia watoto wote. Yani mwenye amesimamia education. Yani mwenye, yani kama magua. Lakini sio magua. Magua yeye alitoka nje. Hasa mwenye nimeweka kwangu. Ministry of Education. Ringtone. Let me go to number 6. Ministry of Women and Fashion. Ule mtu mwenye anakonga wa fashion. Ule wa mwangu. Eriki Omondi, yoni anakanga kwa mfashion, hende takona sumia watu kwa hata wa nguo. Wanya wanausa nguo, wanya wanafanya fashion, wanaenda hivi. Nakuwa kono nalisikia, hama tu kwa hapo na zipa, pule. Hiya mi very good. Yo mshimiwa. Kwasa niajia salute. Ministry of Mshane. Yanu ule mtu mwenye anapenda Mshane mingi. Nakuwa nazompata YouTube, nimamoka YouTube. Anaitwa Andrew Kibe. Let me go to number 8. Unajua hata huko sikaka hapa ati umeniangalia tu pole. Hata wewe nisaidie bwana. Wewe na umesahau KRG. Yeye anasaidia, anasaidia Andrew Kibe kwa mshene. Na udaku. Na kujigamba. Yes, KRG the Don. Let me go to number 8. Ministry of Sanitizing. Yani wale watu wenye kama wasungu wenye wanaingia Kenya watu kwa yoyote. Yani tourist. Huyu Bruto ni atakuwa na kusanitize. Ministry of Sanitizing ni Bruto. Let me go to number 9. Ministry of Social Media. Ni atakuwa mtu wa hisi vizima technology. Ni Sonko. Ndani mnamjua. Mheshimiwa Sonko ndiye atakuwa ana post kwa social media zote. Kwa Twitter, kwa Instagram, vile watu wanafanya kazi. Vile watu watakuwa wanafanya kazi, yenda watakuwa na post ya. Hasa wate nienda ya final. Oh, finally. Let me go to finally. Mike Wako and Ojonjo. Watakuwa watu wangu wa mkono. Thank you, wacha hata nianze kazi mbili. Thank you, mheshimiwa. Unaenda wapi? Simama hapa tumaziki tiambuza harafu tuendo ni kununulia chai. Tumuzikia nimekupea kitu kupa harafu. Unaanza kufry. Sorry. Simama hapa tumaziki harafu tuende. Hasa watu, wananchi. Hata kumaziki kitiambuza tupe hake. Harafu niene nisuwasumwe manana mingi. Kama unachua, ulinipia kura. Nasicha kupia kasi. Nifote tu kwa ofisi yangu. Tu pole pole kama akina Moranga. Nifote tu kwa ofisi yangu. Thank you very important. Wapona, Mike Wako. Yes, nifote kutoka nyumu kiu umeo kasa yutu. Hayafu tuwendo tukimaji.